that day I spotted this young man. Kuja. This young man. I spotted this young man. He was not born like this. Ulikuja na bibi yako? Kuja bibi yake na watoto. Kuja hapa. I said that he come. Kuja mami. Kuja mami. Dide ya naga. Kuja hapa my brother. This man. Huyu. Anaitwa Karemi. Kuja salimia anko. Salimia anko. Kuja salimia. Kama ona mama amenisalimia. Ona huyu ona amesalimia mimi. Salimia anko. Salimia anko. Yaku. Sasa. Karemi. Okaha Karemi. Kuja. Karemi hakuzaliwa hivi. Out of all people niliona, I saw this man. And I asked God, as a bishop who loves changing lives, what can I do to this man? This man, for him to put a meal on the family's table, imagine, anaendeshaka pikipiki na mguu mmoja. He rides a motorbike with one leg. He was involved in an accident. Akakatwa mguu. And his leg was, it is, okay, for the arm is amputated. What is for the leg? Or even the leg is amputated. Oh, I thought the leg is legitimated. And he has been providing for his beautiful family without one leg. And I asked him, how do you ride a motorbike, especially putting on gears and brakes? And he told me that he uses the front brakes, and because the gear is on the side where he has a leg. For him just to put a meal on the table. And I asked God, if I was the one, how could the life be in my life? And then I asked him, is the motorbike yours? He told me, no. I rent it from somebody. And I pay 300 shillings per day. And I asked him, how much are you left with? He told me, I am only left with 200 or 100. I feed my family. And my life is just like that. And I had told God, God, help me to change this life and to change this family's life. And now from today, I want to remove him from Bodaboda riding. I want him to set up a bakery. He will be selling mandazi and chapati. Let me surprise him. Dungu, let us surprise Karemi. Kuanzia leo hautakuwa unaendesha bodaboda. Utakuwa uende uanzishe bakery. Nimekununulia vitu za kuanza bakery. And I have a surprise for you today. Wewe na familia yako. Thank you. Ebu salimia hawa watu. Adwagai Muriega. Muriega Regi. Praise the name of God. Nimefurahia sana na hiyo upendo mko nayo. Mkanyagie tu hapo. Nampenda sana. Thank you. Patia bibi yako atusalimie. Mwandani Agosho. Amen. Praise God. I'm Judy. Nimeokoka, napenda Yesu. This is my husband and my kids. Asanti sana, nimeona upendo wenyu. Wengi wangefikiria kukaa na yeye,
si faida, but I thank God today nimekuona juu yake. Yeah. Sasa niliongea na I spoke to the spouse of our deputy president Honorable Rigathi Gachagua, na wakasema huyu atawekwa hii mguu. Thank you. So we will take you so that they take your measurements na watakutengenezea mguu so that you can stand again, eh? Okay, it is an artificial leg, but it will help you ili uweze, so that you can walk well again. So today, because you touched my heart so much, you never know how you touched my heart. And now, today, I want to surprise you. From today, you will never hire a motorbike again. I have bought for you a new motorbike. You now have a new motorbike. Hautaenda kukomboa pikipiki tena. I am changing your life and that life of your family. So from today, hautaomba chakula tena na hautakomboa pikipiki tena. Mimi yeleta hapa juu, leta hapa, si mnaweza kuipandisha hapa. Suguma, karaniki. Agure haganiki. Kuanzia leo hautakomboa pikipiki tena na hautaomba chakula tena. Na utakuwa unauza mandazi. Juja yote, vika, kila mahali. And yes. So from today, usimamisha na hiyo ingine kanyaga hiyo hapo kwa inaina kuvutia ukitida huko mukeria the road stone mutire na hiyo kwa hivyo kujeni hapa sio kuacha kulia nini eh? So hizi unga nimepewa na kampuni ya Kavagara. Niliongea na Madam Jackie na akanipea hii unga na hii mafuta na hii unaweza pika chapati, mtaenda msaidiane na mke wako. Oh, huu ni sister yake. Oh, unasomanga hapa? What? Wewe ni mshirika wa hapa? Haya, na wake ona, no rari mure midroka haka nina. Ga kwa ga huku. Wewe na moka guo. Oi wewe. Kwa hivyo hii. From this, if they organize well from this setup, in their first sale, they can make more than 100,000. Kwa hivyo go na usiende bodaboda tena, si nimekukutoa huko. Kweli. Enda na mke wako mshikane. Mnapika mandazi, mnapack vizuri, unaweka kwa ile box, unaenda ukizururisha kwa maduka. Na watu wa maduka na waomba akikuja mumnunulie. Si ni ukweli? Ni wangapi hapa wako na maduka? Eh, hey, wale mko na maduka msaidie hii familia ili John Karemi na mke wake wasimame tena. I know it has been hectic and painful, but kuanzia leo maisha yenu yamebadilika. Mafuta iko hapo, karai iko hapa, kila kitu. Mkienda mkitaka kununua karai kubwa, mtaenda mnunue. Your lives will never be the same again. Chikeni pikipiki hapo niwaombe. Tuwekeze mikono hapa tuwaombe.
Baba, katika jina la Yesu. Shikaneni mikono. Ninakushukuru kwa sababu ya hii familia ambayo uliniletea. There is a reason into why you brought this family in my life. Tunafunguisha baraka katika maisha yao. Kuanzia leo haya maisha yabadilike. Kuanzia leo baraka ziingie kwa hii nyumba. Kuanzia leo maisha yao na watoto wao yaliyokuwa yamerudi nyuma kwa sababu ya ajali ambayo Karemi alipata, tunawaombea neema na kibali. Na kwa sababu Mungu, tukiachilia mtu akabarikiwe huwa anabarikiwa, nibarikie hii familia. May you change this life totally. May they live a new life in their lives. Kaiwi itwale amana mahodhia, aliamana mamena, aliamana aliaorua hao, leke mone ogaruruku thini ma family ino. Aliamatana matari mame tekira netodo orea kwa handile. Kaiwi itoro amonia dokomaga, ugeshiri ole kutaithi andu aku. Nie damare kereria makone wega. Damare kereria makagacire. Ngai uria uteithagi oro mateithia. Ngai uria ujiguagira tha maiguire tha. Ona magithi kwambia wira mweru. Tahoya ngai uthie hamwe nao. Sisi tumewabariki kama kanisa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tia kulira rigi. Acha kulia tena. Sini Mungu amekukumbukia mzee. Eh? Mungu amewakumbuka na sasa na nyinyi muishi kwa Mungu. Mufuatage sister yanyu leo. Mwagoma. Sawa sawa? Alafu wacha kutembea ukirukaruka. Kuja. Wacha kutembea ukirukaruka, si ndio? Mpaka upate mguu. Wacha kurukaruka mpaka upate mguu. Sawa sawa. Sasa utembee vizuri mpaka upate mguu mwingine. Kone ni meragi ya kogoro. Ugere na kuo. No gidi dia ko ekogoro. Ini asoga to die. Dor kasirigade ya na ko hire kogoro. Bekiro at least. Kinyage thi. Riu ni ugotoka. Riu ni ukuona wega. Na mimi nimekubariki katika jina la Yesu. Haya, asha sikujeni muwaekee pale nyuma. Watachukua wakienda nyumbani. Kama haina mafuta, utapewa 2000 na judges. Sindio judges? Todumudho wagatifa dari kuori. Boni hili. Eko boni. Boni yeru watodo wagatifa dari kuori. Aheo yu giri giri siya maguta. Gide tiguo. Asanteni, wapigieni makofi. That was my Sunday. Even if I don't preach today, I am satisfied. Amen. Even if I don't preach today, I am satisfied. A life has changed.